Hello, mtazamaji wa Darubini ya Biashara, karibu tena siku nyingine na wiki nyingine katika kipindi chetu cha Darubini ya Biashara. Bado sijawaacha twende na nipo katika programu yao ya Jamii Tech, na leo ninataka kuzungumza na miongoni mwa wajasiriamali vijana kabisa kwa jina lake anaitwa Junior Josephat. Tuzungumze naye. Yeye kwanza ni graduate 2 wa form 6, ametokea Manyara na leo yupo hapa Arusha. Tuzungumze ni kitu gani ambacho kimemsababisha yeye kufanya haya ambayo anayafanya. Tunakwenda kuzungumza naye ndani ya dakika chache zijazo. Endelea kufuatana nasi kwa kutazama katika kipindi chetu cha Darubini ya Biashara, na hii ni IAA Media TZ. Mimi nina swali moja la kizushi kwako. Hivi unafahamu vifaa vingapi ambavyo vinafanya kazi ya kusense ama ya kutambua ikiwa kuna hali ya mafuriko au kuna hali ya moto inatokea katika nyumba zetu? Wakati unajiuliza jambo hilo, mimi nipo na Junior Josephat, ni miongoni mwa wajasiriamali wabunifu kabisa ambao wamekuja na kifaa cha kuweza kusense masuala mazima ya mafuriko pamoja na moto, na kifaa chao kinaitwa flood and fire sensor. Josephat, karibu sana katika kipindi chetu cha Darubini ya Biashara. Asante sana. Kwa majina naitwa Junior Josephat, ni mitima kidato cha 6 mwaka huu, na pia ni Jamii Tech participant hapa Twende Innovation Center, na nime graduate Jamii Tech graduation mwaka huu pia hapa Twende. Nilipozungumza kwa mjasiriamali mdogo, nadhani unaweza kunielewa maana yake. Ni graduate kwanza wa kidato cha 6 mwaka huu 2024. Na pia yupo hapa Twende katika programu yao ya Jamii Tech ambayo nilikueleza mapema kuihusu programu hiyo. Josephat, ninatamani kuzungumza na wewe kidogo. Watu wanafahamu kwamba kuna vifaa vingi ambavyo vinaweza kusense mafuriko pamoja na hali ya moto. Vipi ushindani wenu wa kibiashara kwenye kifaa hiki ambacho ninyi mmekuja nacho? Kuna research mbalimbali tumejaribu kufanya juu ya hivyo vifaa ambavyo vipo tayari kwa masokoni, na tukaona kuna utofauti kidogo wa vifaa ambavyo vipo na vifaa ambavyo tunataka tuvitengeneza sisi. Kwa hiyo tukatumia utofauti kuja na teknolojia mpya ili kufanya difference na vifaa vyetu na vifaa ambavyo vipo sokoni, ili kuweza kuvutia wanunuzi ambao watakuja kuvichukua baadaye. Sawa, na labda tuanzie hapo hapo. Ninatamani kufahamu namna ambavyo kifaa chenu kinafanya kazi na utofauti wake ni nini. Kwanza kabisa, kabla sijafika kueleza vifaa, naomba nieleze matukio kidogo ambayo yameweza kutokea na kufanya kuja na ule hamu ya kuweza kuja na hichi kifaa kipya. Kama mnavyojua, shule nyingi hivi karibuni zimepatwa na majanga mbalimbali ya moto, ambapo kupitia majanga wanafunzi wengi wamefariki, na sio wanafunzi shule. Shule pia mama imeingia katika gharama kubwa kuweza kujenga vivyo au majengo upya na kuweza kulipia vitu ambavyo vimeweza kuteketezwa na moto. Na sio moto tu, hata majanga mafuriko pia. Maeneo mbalimbali watu wengi kukumbana na matatizo, ambapo pia baadaye unashangaa watu wanaanza kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuacha makazi yao, kukimbilia maeneo mengine kwa ajili ya kujikwepuka na majanga kama haya. Kwa hiyo kupitia hivyo, kuntume kifaa chetu hiki kinaweza kukupa taarifa mapema kupitia simu yako, bila kuzingatia ni smartphone au simu za kawaida. Kwani kupitia inaweza katuma taarifa kupitia njia ya SMS au kuweza kupigia hata simu. Na sio hivyo tu, hichi kifaa chetu pia kina mfumo wa teknolojia kupitia kifaa cha GSM, ambapo hiyo kicho kifaa pia kinaweza kufanya interface wewe na simu yako, na watu wa karibu ambao wanataka kufanya interface waweze kuinteract na hiyo kifaa chako pia. Sawa, labda Josephat, ni kuulize swali la kizushi kidogo. Ni kwa nini mliamua kuja kwenye soko hilo la ujasiriamali kupitia teknolojia ambayo mmekuja nayo? Kilichotufanya tuje na hiyo idea ni kwamba vifaa vilivyopo ni kwanza ni bei ghali, na ni ngumu sana kuweza kuinstall kwenye majengo mbalimbali, na pia inahitaji high accuracy na uelewa mkubwa watu kuweza kutumia hivyo vifaa. Kwa hiyo hichi kifaa chetu ni mtu yote ambaye anaweza akakitumia pia, na pia unaweza kuweka maeneo mbalimbali bila kuangalia ni jengo kubwa au ni jengo dogo au ni jengo aina gani. Okay, mtazamaji wa Darubini ya Biashara, ikiwa umeweza kusikia kile ambacho akina Junior Josephat pamoja na mwenzake wanakifanya kubuni namna ambavyo wanaweza wakawarahisishia wafanyabiashara wanaodili na biashara kubwa kubwa, lakini pia hata shule ambazo zinaweza zikakumbwa na matatizo ya moto pamoja na mafuriko. Nirudi tena kwako Junior Josephat, nikizungumza na wewe kuhusiana na kifaa ambacho umekibuni, ninatamani kufahamu ninyi mliwezaje kupata taarifa kwanza sahihi za kuona ubunifu ambao umekuja nao unaweza ukawasaidia wafanyabiashara. Umejaribu kutaja baadhi ya shule, lakini natamani kujua upataji wa taarifa. Mliwezaje kupata taarifa hizo sahihi kwa yale matukio ambayo yanaendelea leo duniani? Kwanza kabisa, hizi tumepata taarifa maeneo mbalimbali kwa sababu mwanzo nilikaa mimi na timu memba wangu tukafikiria namna kuja na changamoto, maana hivi karibu tumesikia shule nyingi zinaungua. Sasa kupitia kutokana na hizo changamoto, tukajisikia kupa kuna advertising kuhusu Jamii Tech ambayo ni send ya mini, kama opportunity ambayo inakusanya vijana wa rika zote kuja kufanya idea zao
kuja kwa ajili ya kutatua changamoto, kuchange ideas kuja into reality. Kupitia hivyo tukaamua kujiunga na jamii tech, na wao walitupa mafundisho mbalimbali kama masuala ya costing and price, masuala ya marketing, na kupitia wakatupa chance ya kuweza kutembea maeneo mbalimbali ambapo tunadhani hiyo ndio maeneo ambapo changamoto kama hizo huweza kujitokeza. Na kupitia hivyo tukapitia wafanyabiashara mbalimbali, nao wakatupa maeneo kama suggestion mbalimbali kuhusiana na hichi kifaa chetu. Akasema kweli ni kizuri kwa sababu kwanza ni rahisi kufanya installation, na pia ni rahisi katika manunuzi kwa sababu mtu tukauliza pia ni kwa nini sasa wao wanaona hichi kifaa chetu ni bora kwao. Wakatujibu kwamba hichi kifaa ni bora kwa sababu vilivyopo ni bei ghali na ni ngumu kufanya installation, na ina process ndefu kuweza complete kufanya installation. Wakasema kwamba wana pia suggestion nyingine waliotupa ni kwamba wapo tayari kuweza kuchukua hizi bidhaa zetu endapo ikiwa tayari kwa ajili ya kuingizwa sokoni. Na sio hapo tu, tukaweza kutembelea mashule mbalimbali pia, ambapo mashuleni tukaongea na walimu mbalimbali ambao wako consider na hizi, wako aware na hizi ama tatizo kama haya. Wakasema matatizo hayakuepeki, yanaweza katokea sehemu yote muda wote. Wakasema na wapo tayari kuvichukua hivi vifaa kwa sababu majanga kama haya hupelekea baadaye shule kuingia kwenye gharama kubwa, na pia wanafunzi wengi kupoteza maisha, na baadaye wazazi pia kuweza kuumia kwa sababu mzazi analengwa, amejikusanya huko, ameuza mashamba, ameuza kila kitu kuweza kumleta mwanae shuleni, alafu baadaye dakika za mwisho anasikia mwanae amefariki hapo kwa sababu ya moto. Ni jambo linaloumiza sana, na kupitia hayo machungu tuliyopata pia, na sio hapo tu, wafanya biashara wengi wanaingia katika gharama kubwa na hasara kubwa ya kibiashara, kwani baadhi ya majanga kama haya yanaweza kupelekea bidhaa zao kuungua na masoko kuungua, na baadaye mtu anabaki tu hana jambo la kufanya kwa sababu hana biashara ya kujiendeleza kutokana na majanga yametengeneza bidhaa zake zote alizonazo. Kwa kupitia hao machungu tuliopata, ndo tukaamua kufuja na teknolojia mpya kai ya flood and fire sensor, ili kuweza angalau kupunguza majanga ambayo yanaweza kusababishwa na vitu kama na moto au mafuriko. Na pia kupitia hii teknolojia yetu tunafurahi kuja na teknolojia hii mpya kwa sababu watu wengi wapo tayari kuchukua, kwa sababu wanasema ina tofauti kubwa na vifaa ambavyo vipo. Ndio. Sawa, hongereni pia kwa mara nyingine tena. Ninawapatia pongezi nyingi kwa sababu ubunifu kwenye biashara imekuwa ni kitu cha msingi sana ambacho wafanyabiashara wanakifanya kila kukicha. Lakini sijajua, labda ninyi mnatambua kwamba ushindani wa kibiashara ni mkubwa kwa kiasi kikubwa sana? Tunatambua kwamba ushindani ni mkubwa. Ndio maana kwanza tuliangalia kama nilivyosema hapo awali kwamba bidhaa kama hivi vipo, na pia kuna utofauti wake ambao upo kati ya bidhaa vilivyopo na bidhaa tulivyonavyo. Kwa hiyo tumefanya kama ule utofauti, sisi tukafanyia kazi ule utofauti ambao uliopo, ili baadaye tuweze kuboresha bidhaa zetu na ziweze kuwapendwa kwa watu wetu ambao watakuja kuvinunua baadaye. Labda nikitamani kufahamu, mmejiandaje kuingia kwenye ushindani huo wa soko, ukiachana na ubora wa bidhaa yenu, na umezungumzia namna ambavyo bidhaa yenu inatofautiana na bidhaa nyingine. So nje ya kwenye bidhaa, ninyi kama vijana, na ni vijana kabisa, lakini mmejiandaje kwenye upande mzima wa ushindani huo wa kibiashara? Kupita swali la ushindani, tumejiandaa vizuri, kwani feedback tulizopata kwa watu mbalimbali na wapo tayari. Kuna wengine pia wapo mwanzo, nimesahau kuambia, kuna advice nao tulipewa kwamba hichi kifaa chetu, je, wakifanya installation itawezaje kutuma vitu kama taarifa kama hivyo. Tukawaambia kwamba kuna subscription au malipo atakuwa anafanyika, ambapo malipo ya kwa katuliza ni malipo atafanyika kwa kila baada muda gani. Tukawapa kwamba option, unaweza kalipia labda kila siku au kwa wiki, kwa mwezi, au hata kwa mwaka, inategemea na yeye anataka kulipia kwa namna gani. Kwa hiyo huo utayari upo wa customers zetu kuweza kuchukua hivyo bidhaa, na wamesema pia vikiwa tayari tuweze kuwapelekea ili kuweza kuviangalia, na baadaye tuweze kuongea kuhusu masuala ya kuingiza sokoni pia. Sawa, na labda kingine ni nini ambacho ninyi kinawamotivate kuendelea kubuni, ama kinawamotivate kuendelea kutatua changamoto kama hizo ambazo zinazikumba jamii zetu? Kama mnavyojua, entrepreneurs are problem solvers. So sisi kama entrepreneurs tunajua jukumu letu na lengo letu kubwa ni kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinakumba jamii zetu pia. Na pia kitu cha pili ni passion, ule utayari wa mimi na team member wangu kuweza kuja ubunifu mpya katika kutatua changamoto, kwani mimi hapa nimetoka shule ya Manyara. Kutokana na mazingira yanayonizunguka, nimenifanya pia nije na kupita changamoto ambayo imezunguka jamii iliyonizunguka. Nimeamua kuja na teknolojia wa ubunifu kama upya. Na mwenzangu pia naye ametoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumekupita mazingira yanayotuzunguka, tumeamua kuangalia changamoto ambazo zinazunguka jamii zetu, na baadaye kuja na teknolojia ubunifu mpya ambao baadaye inaweza kutatua hizo changamoto ambazo zinakumba sio jamii tu, hata watu wengine nje ya jamii ambayo inatuzunguka pia.
Junior Josephat, ninakushukuru sana na karibu tena wakati mwingine katika kipindi chetu cha Darubini ya Biashara. Ninaamini kupitia wewe kuna vijana wengi ambao wametazama na wanaendelea kutazama hiki ambacho unakifanya, so wanaweza kuinspired kwa vitu ambavyo unavifanya. Na kwa wewe mtazamaji wa Darubini ya Biashara, usiendelea kukumbuka kwamba ni sehemu pekee ambayo inakuangazia masuala mazima ya ujasiriamali, ubunifu pamoja na biashara. Na labda leo unaweza kujionea namna ambavyo wajasiriamali wadogo vijana wakipikwa kutoka kwenye mazingira tofauti tofauti. Leo labda ni kuachie tu na kitu kimoja, mazingira gani ambayo wewe yanakuzunguka yanaweza kukufanya ama kukupa motive ya kufanya mabadiliko katika jamii yako. Endelea kukumbuka pia ujasiriamali ni kusolve matatizo ya wanajamii. Karibu tena katika kipindi chetu cha Darubini ya Biashara wakati mwingine. Asante.